kwa msalaba. Wapo ya kule mrudi na msalaba wewe. Atoka kwa pomba ya wakulino. Na pomba kulino. Pomba iko na bishop. Yaani pomba ya bishop. Iko na kanisa. Hili ni kanisa. Mkali kwa mkulino. Mzee ya mkulino. Mama ni mkulino. Mama ni mkulino. Ni mkulino. Mkulino. Yeye mwenyewe atoka kwa wakulino. Bosi wa wakulino. Ameingia kwa msalaba. Wengi na msalaba. Sasa unafaa wewe ukijiuliza. Nataka uwe rebe. Wakati mirembe. Rebe. Mirembe muro. Haleluya. Lakini na vikaka mahali mnatukimbiza mnatukimbiza mnatukimbiza. Hivyo baba mtumwa kwa tukita mkono kwa ukitusikiza. Kenya kwa kumulikita. Hilo juu ya msalaba vile inafanya. Asante. Sababu ya msalaba sio ya haruia. Ndio. Hiyo msalaba ni ya kila mtu. Haleluya. Wangu kama sisi tulikuwa wenzi. Yaani kama maumivu. Na nikaito ndani ya msalaba. Na nango msalaba. Na kama mjui hapa Mungu anaogeaga Mungu anaogeaga. Nasema Mungu manga. Mungu aliniongeleza kwa msalaba mimi nikuwa mlevi. Yaani huyu yani mtu mwanje kunyasema kwa msalaba. Nilikuwa nabeba bunduki. Huyu yani mshuhuri. Saa hii hata nikikuonyesha mguu yangu iko na risasi. Hadi risasi mshireje. Na nilikuwa na risasi kwa Mungu Mungu aliniongeza kuhusu msalaba. Yaani nasema Mungu mimi ni msalaba. Na sisi ukuwa najua msalaba ni nini? Yafanya msalaba ta. Na sijua mtu wa msalaba nitamtoa wapi? Yafanya risasi na mtu mwanadamu. Lakini mwenye si Mungu aliongea ndani yangu. Nasema Mungu mamuye. Wote mirembe. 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 Kwa nimesukuka kwa waganga. Yaani yako ndo na mpaganga kwa huko. Yaani nitipio niweze kuimba. Yaani yeye anga ameshuhudia kisa. Wote mirembe. Mirembe. Ninajaribu kuombewa inasindikana. Yaani niondoka kaivana. Lakini nikafika mahali. Natoka bunu. Huyu mama tulikuwa nikamuuliza. Mshairo na mrembo. Hawa kodini watu wameniombea. Wakodini wa basari. Ninaenda kuimba ninashikwa. Nitakuimba kama kuna mtu anaweza nilinda nisishikwe. Kwani leo mtu anayo kuona kuna mtu wa haleluya. Amen. Mundo msalaba. Na mtu alikuwa anaitwa Paria. Mundo yarangu Paria. Nakupea mwaka wa 97. 97. Nikapera kwa mtu anaitwa Paria. Na yule mkubwa yule anaitwa anajua sifano Paria. Wewe ni Paria. Sikano. Nikia kwa Paria. Wewe ni Paria. Paria kaniambia sikuombei. Na mbona kuswali na wewe? Nataka kujua Paria msalaba ni nini? Nataka kumjia Paria msalaba. Yeye anaitwa Buru. Na wewe kwa Mburu? Nikamwambia mimi naitwa Mburu. Mburu. Akaniambia mimi nimeota na wewe. Amara irudi na yeye. Na mimi nimeambia ukiingia hapa usinisikuombee. Yaani nimesema bodi ni yuko. Wewe usiku tuende kuokoka urudi kwa watu wenu. Niwe nyaka uokoke kwa kwa. Haleluya. Jambo wote. Jambo ni ya roho. Haleluya. Wakati nilirudi kwa boma. Yaani wako kwa boma. Nikauliza mzee ameniambia nini? Na hapa nimesema kesho kuna dini bili wale. Yaani bro ni bero. Na ninaenda kumaliza hii maneno. Na kutakuwa na makubwa. Sasa aniombei. Asante. Sasa mimi nitafanya nini? Maneno seni. Usiku nikaota ndoto. Na narudi roro. Biblia imefunguka. Yaani nikumlimbuka. Haleluya. Amen. Kutoka mzee. Na rumu zako. Ametoka mbinguni. Aruna mwikulu. Amevaa kanzu zote za yellow. Hadi hizi kanzu za yellow. Mimi nateremuka. Itanga. Na mimi ninapanda. Yaani inanga. Tukakutana kule juu. Mwangane kule. Aka mkono yake alikuwa amekunja hivi. Yaani kimkono ni. Akaniambia mimi naitwa Elijah. Na wanangu Elijah. Hivyo ndivyo mimi aliniambia. Na mbona nakufanya mkono? Yo! Mama ndio mkono wala karatasi. Mimi ni karatasi. Akafunga hiyo karatasi hivi. Na mbona karatasi hiyo? Akaniambia hiyo karatasi. Mama ni karatasi hili. Hadi na bibu. Hadi ni bibu. Usionyeshe mtu. Ukafanya burda. Wewe utarabuke. Karoka hasi. Angalia kule chini. Enda hasi. Ule ni nyanya yako. Nyakokuwa. Alikufa miaka mia imeisha. Miaka mia jaua. Enda huyo nyanya. Si kunyanya wala. Na mama yako alikufa. Na mama wao. Wewe uwapatie hiyo karatasi. Wewe karatasi hiyo. Kwa huyo mtu ulikuwa umundo wadi hayo akupeleke Kariobangi akuile Kariobangi ufungwe hizo vilemba umoe vilemba hapo na hizo kanzu hizo kanzu. Haleluya. Nasema hiyo rangi ilikuwa gani msijue mwenyewe ile kama mwenye kawe bwana mimi nikateremuka na vita chini na ruka hasi nikakutana mama yangu alikufa na kania kana mambo ya huta nikakutana na nyanya yangu yeye kana kukua wewe wataniambia tunajua ule mtu vile amekuambia mundo yakuwa na makubwa yao na hiyo kanisa hutaenda huko wewe unazingwa nayo lakini kuvika kwake na ruka wewe mama kanipiga na maji na mrumuru na maji akaniambia wewe ni mchafu sana wewe ni mchafu umeua watu wengi wewe na bandu wacha nikuosha na maji kabla uvika kwa ule mtu rusha mtu kwa Hallelujah! Nikauliza ni bangi ama ni nini? Ai, nikandoa mbona ni nini? Bangi ama ni nini? Mtu anyanyi kandoa. Mimi niliamuka nikielekea kwa huyo mtu. Niamuka nazi wenyewe. Nikamtafuta. Namukawa. Kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Yaani asubuhi mpaka saa 9. Nipata. Mungu anaona. Aliniuliza tu swali. Yakurema swali. Wamekuambia nini? Nikamweleza kitu gani. Bandu kalena. Nikampea ndoto akaniambia huko Mungu amekutuma. Yaani nyasaa huko kesho ndio tunaelekea huko. Utai wenyewe. Kufika kwa kalio bangi. Bado kama kalio bangi. Hizi kupewa nafasi. Yaani hakuna nafasi. Hata kilemba sio mimi nilinunua. Halisema kwa nini kasuku hapo hapo alitafuta kilemba kule watatafuta kasuku makama shilemba hapo hapo akafuka kilemba mambo wa shilemba na mimi ndio huyu na naye huyu mtumwa Elijah alinijua kabla nijue.
muziki ndio yale ya. Haya. Morijo ni sasa. Morijo ni nani? Nikali tsamani mapili benye. Umebakisha tu wawili peke yake. Hicho ni kasuku? Hicho ni kasuku. Na mama mepo. Na mama mepo. Na mama ndio bodi. Na mama bodi kale watu wamebaki. Na bado benabo. Nje watu. Karobe na mkutano kuno. Yo wenye mkutano. Aba hadi president. Na wamealika president. Hapa na kwa makavana. Hao ndio makavana. Yenye mkutano huko. Wenye mkutano. Aba hadi president. Wameita president. Mwenye lipo kazi. Mwenye kanisa. Mwenye ruto sherenda ile wenye neta. Ruto angojange Nairobi peke yake. Alienda mataifa. Alienda na ngoja kila mahali. Tonondo very Kisumu. Na wako Kisumu. Kama na Kisumu na wote tafu mwingi. Kama na Kisumu ndio ndio kumuingisha. Nyongo nyongo. Sasa yeye ataingisha wili yeye. Bwana asifiwe. Mamu dikale babeli yapo. Wenye mmebaki wawili. Nikishana vinjili zata. Yeye hata waingisha. Na mmenye mondo vinjili. Ataonyesha mtu wa kuingiza. Ni akaloko naende office. Hako na ofisi ya headquarter. Ya headquarter. Ibere munu. Iko hapa. Na kulinda na Nairobi. Na tunangoja naye Nairobi. Sasa kuna mtambo shiki zako ba. Mtambo salimia watu. Mtambo. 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 Yeye anaitangua mjambo. Ah. Bosi mene. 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 Ndime nyamo yetu kuota. Huyo anaishi kwa yetu kuota. Yeye anangoja huko. Wala mahuru kabulu huyo. Umesikia wangu ya buru amesema? Mwanyama mbona bilikuwa kana kalitoka saina kalitoka hivi. Yaani mkutano mpaka saina angekuja. Mkesikia maneno. Mkesikia mambo ya msonya amesema? Naka ngonya ngonye. Ndio nafasi sisi tufuate. Naona wala basi mbona mbona mako. Ndio unasikia wazao waambie maneno. Hivi nakuzia. Tukienda mwanakia. Mtaogopa. Murahia mtaogopa. Naanze mwanzi ya mare. Mkienda hivi? Mrezata. Hamtaogopa. Kile banda bikanera. Hao watu walitubu. Na kile bikanera. Na kitu tulifanya watubu. Chimwama nyatao. Ninyi hamjui. Na leba la madama no. Na wakiona mabaya. Na leba bolanga bandu bodi nyamba. Ndio wanasema watoto wanaharibu. Chimwama nyanga atao. Ninyi hamjui. Ilija be na hivi. Ilija libidia kwao. Kanishi la kubwa la mwanoja. Kama ati mtoto hajasaliwa. Sister ikanera. Alizalitubu sister. Sister wewe ikanera mwana asaje. Sister yake alitubu. Na kile ilija nasa na ngo. Yalifanya ilija kakanyaka kwa boma. Na bora ranya kusalea. Akasema anataka ku kuamsha yeye. Kumulea. Kifuta mimi. Sasa mama yake. Kama amekufa. Na bora rimo jeranga. Akasema mnakubali. Mori msonyanya kwa boma. Ukiuliza msonyanya atakwambia. Mimi sinaenda mondo pao na mimi kwa mali. Anakuja na mtu Paulo kutoka ngapo hiyo. Wale wamenya kulikana na taa. Wako wanajua kama watatubu. Wale wako nenda libukani zingu. Ndio unaona kingoje mkutano na nguvu? Kanobo wale shendo. Ukisema kitu, tunyo kumbe lizokuta. Uweze mpitisha. Kile kwa na mati. Wameona magumu. Bana bana berupena atibikane. Hata tuoki na penalty wametubu. Kale banga makini. Hata wakina makini wametubu. Tunyo kumanya shendo. Wewe sijua kitu. Ili cha kina ndio bana wangu basi. Ili cha lifanye kwa watu wake wakakuwa. Baona. Wamepona. Kira ora huma na kuruenota. Kutoka hiyo wakati ya jari sika mtoto. Nadhi hali akumchukua hivi. Anaai tu sika mchukuu. Naanza baanze bani iko la bashira kutia kumuonea mtoto kuniti. Yaani wote wenye toka tumbo yake bado hakuna mwenye mali sika. Yana sema anangoja kiongozi. Ado bendari. Utapitia wapi? Sande. Mwanie. Ujiwange. Anaende mwanzo. Kama kwa nyumba. Sana. Anaomba. Ikiwa kulikana leo. Kwa sababu hii kanisa yangu siare. Ili mtoa mbali. Wala kuni bendulanga. Umaiona kipendua? Wala kuni sana yeye. Umeona kwa kanyaga pande hiyo? Wala kuni bwana zeriwani. Ulisikia kienda pande ile? Wala loku. Umeona my friend? Kana alo ni mati. Ile mambo aliona ni ngumu. Kai hichi hapa ni mati. Ile ilija ni mpende ngumu. Ndio ni nakukana. Yeye alishiriki. Yeye manyanga hichi azuma. Akaja kijua mtumwa alitumwa. Kadeni anya kusena ngo hilo. Tena alikuwa atakanyaga kwa mama yao. Adamu anakana hivi. Alimwambia mambo liko kwa mama yao. Na bado kwa ndani ya roho yake. Naama. Anajua. Chemelulata. Apendwangi. Kale uchilo ameja mayoyo. Wewe ndio enda unda nyama yako.
ukubaza kushibi. Unapiga tu mambo yako wewe. Ole mbaka yoyo. Hata upige story yako. Ukubashibi. Unapiga tu bure. Yabona ari. Alisema hivi. Nyungu ibere. Nyungu iko kwenu. Nzoko ibere. Nyoka iko hapo. Nzoko yenesi inakolea kano kwenye etao. Na hiyo nyoka uwezi tosema nayo. Ibana kolore. Wewe fanya hivi. Kiongozi kumuhereza asema imasaya katushi. Kiongozi unapea masaa imefika. Yenyala kaye. Anataka kuongea. Kaenda kwa rusu wata kwanji. Angasema maneno yake. Yohanda veri kushukushuta. Huyo alikuwa amefunguka kwa ushuhuda. Kaenda kareka marisha. Alikuwa anataka masikio. Kaenda kareka kabisa. Kari wabili nitu kaenda kwe. Haya. Sumera kutitabu leji. Breda yuzuri. Nereti mbili msako lalo kone. Alikuwa masabu sana kone. Kusea mama watu wakuwane uko hapo. Kwa sababu ya masaa. Jambo. Jambo. God bless you all. Asante. Okonaiza wa yetu kuwata buwana Nixon Shaka. Nixon Shaka! Buwana asifiwe. Amen! Mimi ndiyo okonaiza wa yetu kuwata. Uyunayo okonaiza wa yetu kuwata? Makoba kanji kalava mbwimbi sana. Yani mambo yake ni kwa ufupi sana. Ni weekend ya kuteta muu. Hii weekend ya tunaenda. Kutaye kuwata makoba shichira mburu mwa ilike. Tunaenda huko yetu kuwata kwa sababu ya mambo ya mtu mwa ilike. Kutoko na mwana mako kwa injiri wa kolo langa. Hii tunaonge kwa mambo ya ilike ilike ya tunaona. Nao wanaeleza ni walikuwa na mutumwa. Sisi kutuenda tunji ya moja nao. Numa nyi uenzira yetu kuota. Ukijua unafanya yetu kuota. Na wame nyani nzani. Na unaishi hapa Nairobi na ye. Unakana na makuwa ki Richon. Wachana mambo ya Richon. Richon ni panga makuwa kayo. Richon ni kipanga mambo yao. Hapana kuinje nero mutaka. Hapana ingilia. Chichira loko vera mukamati yeo. Wenye tuko kwa kamati huko. Chema ni kisito. Chema ni kisito. Abuli kutibandu bi yetu kuota. Kisi watu wa edikuota? Kuchochea wandu vano sana. Munachochea watu hapa? Hala bode mundu mwene. Akasema mtu mwenyewe? Shininyi kutacha anuta. Hataji kutacha uyo mtu? Mahoba ni kamirite tukuota ni kalerano. Mamba jipitisha nikote nikuja hapa? Na mwenye vandu vi region. Na nini watu wa region? Hapana kupinja mwono sana ta. Musikuwa mnapinga sana. Mwama nyamu unetingulu. Ndajua muko na nguvu? Mwinjira mwenye nukuria. Tunaikia tukiokopa? Wana asifiwe. Yeme. Mwenye kubola ukonaisa maya ndo mwano. Vice Youth, Vincent Marege, karibu. Vincent, salimia mkutano. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Niko na neno. Adini kuwa? Kuhusu kwaya. Kijiri kwaya? Unisikize sana. Muurikize kule hii? Mwenye mwimba kwaya. Vandu mwimba kwaya? Kuna kitu tumebadilisha. Kulinishi tuko kubadilisha? Sema amen. Amen. Tutasoma kidogo ya Mathayo ya 17. Bana kwae none muurire kama bolaba na kwae zimbe zawe neni. Rangira nilaba kufika ine. Uduko kane. Andika bondo neni wale nyako mbagale Kevin. Mtu zingine tutawaacha. Bibi ndio kuna leka. Bwana asifiwe. Jambo. Jambo. Bwana asifiwe. Amen. Mbona baadaye mtu mama soma? Muko na vitabu nyama nasomanga. Lakini Mathayo 11 kurudi tena. Mathayo 11 wametoa. Kurele Mathayo 17. Mathayo 17 umeweka huko. Kwanza lala. Kwanzia moja. Kutoka kane. Kufika ine. Wanakwaya. Wanakwaya. Witaye chikwata. Ukuja chikwata. Na mahova kani. Na mambo ingine. Uimbebo na hii. Uimbe vizuri. Nuka somi shite pwesho ta. Kamu unyesomo ya kitabu. Ulete zindi. Utapewa X. Jambo. Jambo. Aleluya. Amen. Wana youth. Wana youth. Wana youth. Wana youth. Wakount. Wakounti. Tios. Yote. Mbomba andi. Anaomba hivi. Manene ya sayoni. Makuma ka sayoni. Tafadhali. Muya anza. Mupate imizo. Munyore imizo. Yuzi boy. Boy. Makuma koko. Tafadhali. Muya anza. Sayoni. Sayoni. Ya mwezi wa 12. Ya mwezi wa 12.